Pia ameendelea kupigia upato ripoti ya BBI. Gideon Moi ameandamana na viongozi wengine huku wakihudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la AIC Kabartonjo. Gavana, naibu gavana kaunti ya Baringo Jacob Chepkwonyi amewataka Wakenya kuheshimiana ili kuenzi demokrasia. Tusituhusiane. Kama ni mheshimiwa seneta leo, tumheshimu. Kama ni mheshimiwa Raila kesho, tumheshimu. Kama ni mheshimiwa deputy president William Ruto, tuheshimu. Kama ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumheshimu. Tuheshimiane. That is a very big message to form a statement kwa niaba ya viongozi wengi Kenya hii. Hiyo ni kuambia nini? Mukae Tonjo. As MCS, lakini wananchi bado wako na time yao ya kuamua. So atujawaamulia wananchi bado wako na wakati wao na watapata nafasi ya kuamua wakati kura itaenda kupigwa. So sisi tunaambia tu wananchi, chukueni jukumu ni lenu, mtapigia BBI vile msome na mpige.